Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wazazi, na namna gani habari ya wazazi? Lazima tujue ya kwamba we have a duty for the people who brought us to this world. Na Biblia inasema wajifundishe kulipa wazazi wao. Wangapi wamesoma ile mstari inasema tunatakana tulipe wazazi? Kwa hivyo kama haujalipa ujue vile utajipanga ulipe. Na hawa ni wale walikuzaa, wacha wa your wife. Na kama umeoa, mtu analipanga wazazi wawili. Mmoja ukilipa inaitwa dowry. Yule mwingine ni kulipa. 1 Timothy chapter 5 verse 4 inasema, lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu yao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao. Biblia inasema hivyo, ya kwamba if you are born, you pay. Ulipe wazazi. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kunyamazia msasi kutashangia aanze kuongea. Mtoto wangu alienda Nairobi hii inanishinda. Halafu atakuja hapa bila kitu kama mtoto wa jirani. Unalaaniwa ukiwa hapa tu, na wakati huo unasema, yeah, I have received a lorry. Hakuna lorry. Wale wamesema hakuna, utarudi na sanduku limelaluka kama mtoto wa jirani. What are your parents saying about you? Kama parents hawako, watu wale wanasimamia wazazi wako, what are they saying about you? Mkristo ambaye amekomaa hawezi kuchukua mamlaka juu ya watu wa dunia kama kwanza hajaenda kutafuta favor kwa watu wa damu yake. Watu wa damu yako ni muhimu sana. Na ndio Yesu akiwa Mungu alikaa na watu wake miaka mingapi? 30. Alikaa na watu wa Mungu miaka mingapi? 3 only and a half. So Yesu akiwa Mungu akatuonyesha kwamba nyumbani alikaa miaka nyingi. Na mtu wa miaka 20 anaweza kufanya injili na huduma, lakini Yesu alikataa. Aligojea mpaka akiwa miaka 30. Na hiyo miaka 3.5 imeandikwa mpaka kwa Biblia. Yesu alikuwa anaenda mpaka analala kwao within those 3.5 years. Haya, niulizie jirani, unafikiriaje? Ate unaita baba yako kazee na unataka hapa ku exercise power and authority. Ate unasema your mom akuwa gina akili na unataka hapa useme pepo. These things don't go that way. Ninawafundisha kuchukua mamlaka na kukaa naye. Wakati Esau alisemekana abarikiwe, Biblia inasema baba yake alimwambia nifurahishe, nikubariki. Na baraka ya Esau ikafanya na Yakobo ikafanya wawe wakubwa dunia hii, ndio wanatawala. Na wengi wetu hatujabarikiwa kutoka nyumbani. Hata ni pastor tu ana shida akisema mbarikiwe, mbarikiwe. Na wengine wakiambiwa mbarikiwe hawaleti ile nyama ya swara kwa mwenye kubariki. Kwa hivyo ni kusema hiyo barikiwa ni salamu, ni geithi. Barikiwa, amen. Ubarikiwe, hiyo jina ubarikiwe ni jina nzito. Kubarikiwa ni kusema uwe na afya njema, uwe na mali, utajirike, uishi maisha marefu na usiwe mgonjwa. Barikiwa. Sasa haipokelewi empty. Wale ambao family inaongea huko inasema ya kwamba unajua kuna family members wanasemanga utaenda nyumbani na mkokoteni na hurubaro. Ati utaenda nyumbani kama umebebwa. Please, these words are serious if they come from your blood.